Rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko ametangaza ya kwamba taifa la Ukraine lazima litakoma kuwepo. Kwa nini amezungumza hivyo kuhusu kukoma ama kutoweka kwa taifa la Ukraine? Basi pia utasikia hapa undani wa taarifa hii. Na baada tu ya taarifa ya Bwana Lukashenko, utasikia pia kuhusu kauli ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye ametangaza kumlazimisha Vladimir Putin, rais wa Urusi, kuimaliza vita, na asipofanya hivyo basi ataruhusu kushambuliwa kwa makombora masafa marefu hasa ya Tomahawk. Karibu sana katika taarifa za muda huu, na kusikia kwamba pia unaweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote na taarifa zote uweze kunazipata hapa kwenye chimbo letu la habari za kimataifa na kitaifa. Nikianza na taarifa kutoka Belarus. Rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko amesema katika mahojiano ya Oktoba 12 ya kwamba anadhani Ukraine inaweza kukoma kuwepo kama taifa isipokuwa Rais Volodymyr Zelensky atakaa chini kujadiliana na kuchukua hatua za haraka zaidi. Lukashenko amemwambia mwandishi wa habari au mtangazaji wa propaganda wa TV ya Urusi Pavel Zarubin ya kwamba awali alikuwa amewalaumu viongozi kutoka nchi za Ulaya kwa kushindwa kufikia makubaliano, lakini sasa anaamini tatizo si Marekani wala kwa Urusi bali ni Volodymyr Zelensky. Amedai kuwa shinikizo kali linapaswa kutumika kwa rais wa Ukraine kumlazimisha maamuzi yafaayo. Na maafisa wa Ukraine na Ulaya wametoa wito mara kwa mara kwa kukomeshwa kabisa kwa uhasama kama sharti la mazungumzo ya amani ya nia njema kati ya Kiev pamoja na Moscow. Kremlin imekataa pia mara kwa mara madai hayo, ikikazia ya kwamba Ukraine kwanza ifanye makubaliano makubwa kama vile kuvunjwa kwa jeshi lake na kukataa kupokea msaada wa kijeshi kutoka nchi za kigeni hasa Magharibi. Hatua lazima zichukuliwe haraka, Lukashenko amesema. Urusi inasonga mbele katika mstari wa mbele wa kivita, na anasema hilo kwa kuwajibika kwa sababu yeye huzingatia hilo kila siku, na inaweza kusababisha kutoweka kwa Ukraine kama taifa. Kisha kiongozi huyu amesema kuwa hali ilikuwa mbaya sana, na akahimiza mazungumzo ya haraka ili kuzuia kuongezeka zaidi kwa uhasama kati mwa Moscow na Kiev. Amenukuliwa kuwa, ningependa rais wa Ukraine asikilize mapendekezo yangu na kuelewa kwamba hakuna mtu atakayeleta furaha kwa Ukraine isipokuwa mataifa ya Slavic. Lukashenko kisha akahamishia mkazo wake kwenye mienendo ya kimataifa, akishughulikia sera za Marekani na usaidizi wa kijeshi unaowezekana. Rafiki yao Donald Trump ana mbinu fulani ya kushughulikia masuala muhimu zaidi, ndiyo maana wakati mwingine yeye huweka shinikizo kwa mamlaka zaidi kisha anatulia kidogo na kurudi nyuma, alidai Lukashenko kuhusiana na uwezekano wa Trump kutuma makombora ya Tomahawk yenye masafa marefu kwenda nchini Ukraine. Lukashenko ambaye ametawala huko Belarus tangu mwaka 1994 anaonekana na maeneo kama mshirika wa karibu zaidi wa Urusi, na aliruhusu majeshi ya Urusi kutumia eneo la Belarus kushambulia nchini Ukraine mwanzoni kabisa uvamizi kamili wa Moscow mwaka 2022. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya Oktoba 5 ya kwamba mwelekeo chanya wa uhusiano kati ya Urusi na Marekani ungeharibiwa ikiwa Washington itasafirisha makombora ya Tomahawk kwenda huko nchini Ukraine. Na rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametangaza kumlazimisha Putin au kuzungumza na Putin amalize vita nchini Ukraine au kuruhusu mashambulizi ya makombora masafa marefu hasa ya Tomahawk. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema mnamo Oktoba 12 ya kwamba yuko tayari kuwasilisha makombora masafa marefu ya Tomahawk nchini Ukraine, lakini akasema anapanga kwanza kuzungumza swala hilo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Huenda ikabidi azungumze na Urusi. Kusema kweli kuhusu Tomahawks, Trump aliwaambia wanahabari, je, wanataka kuwa na Tomahawks kwenda upande wao? Sidhani hivyo, Trump amesema kwa kuhoji hivyo. Na alipoulizwa ikiwa anamaanisha atazungumza na Putin kabla ya kusambaza makombora hayo, Trump alisema uwezekano huo unategemea nia ya Moscow kumaliza mzozo huo. Amenukuliwa akisema, labda nitazungumza naye, ninaweza kusema angalia, ikiwa vita haitatatuliwa nitawatumia Tomahawk, amesema, akiita silaha ya kukera sana. Trump amesisitiza kuwa Urusi
haihitaji hilo, lakini akaonya kwamba huenda Marekani ikaendelea na kuwasilisha mzozo huo ukiendelea. Anadhani Rais Putin angeonekana mzuri ikiwa angetatua swala hilo. Trump baadaye aliongeza na anadhani atasuluhisha, ikiwa hatafanya hivyo haitakuwa nzuri kwake. Mada ya Tomahawk inatia wasiwasi mkubwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema mnamo Oktoba 12 na akabainisha kuwa sasa ni wakati wa kushangaza sana kwa kuwa mivutano inaongezeka kutoka pande zote. Rais Volodymyr Zelensky alisema Oktoba 9 ya kwamba uwasilishaji wa makombora ya meli ya Tomahawk huenda ukailazimu Urusi kuona hali halisi ya mambo na kuketi kwenye meza mazungumzo. Tomahawk ni kombora la chini kwa chini la masafa marefu ambalo limeundwa kwa ajili ya mashambulizi ya usahihi kwa umbali wa kilomita 1600 hadi 2500, zikiwa ni sawa na maili 995 hadi maili 1550, na ingeruhusu Kyiv kufikia malengo hadi Siberia. Na hicho ndicho ambacho pia amekizungumza Lukashenko, rais kutoka Belarusi, ambaye amesema huenda kabisa Ukraine ikakoma kuwepo kama Volodymyr Zelensky hatachukua hatua za haraka kumaliza mzozo huo, au kama hatakuwa tayari kusikiliza nini ambacho hasa Urusi nakitaka katika kumaliza mzozo huo. Amesema kwamba kulingana na mashambulizi ambayo yanafanyika huko nchini Ukraine, huenda basi akasababisha Ukraine kutokuwepo kabisa. Na umesikia pia kile ambacho amekizungumza Donald Trump kuhusu kwamba endapo Urusi itaendeleza mashambulizi yake huko Ukraine na kama Putin hatakuwa tayari kumaliza mzozo huo, basi ataruhusu pia mashambulizi au makombora masafa marefu ya wasili nchini Ukraine na kisha kuanza kushambulia maeneo ya ndani kabisa huko nchini Urusi. Na ikumbuke kwamba pia Donald Trump muda mrefu sana tangu aingie madarakani mwaka huu 2025 amekuwa akipiga mbio mno kumaliza mzozo huo, lakini bado kabisa hatua zake ama michakato yake bado haijazaa matunda, na alisema kwamba ataimaliza vita hiyo kwa muda wa saa 24 atakapoingia tu ikulu pale nchini Marekani, lakini haikufanyika hivyo, na bado mpaka sasa pia anapambana zaidi kuimaliza vita hii, na ametishia sasa kama Putin hataweza kuimaliza vita hii, basi ataruhusu Ukraine ipokee makombora masafa marefu hasa Tomahawk na kushambulia ndani kabisa mwa nchi ya Urusi. Mwisho wa taarifa ya muda huu. Pia taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Endelea kunifuatilia na kutufuatilia kila siku kwa habari kemkem kutoka kimataifa na kitaifa zaidi. Asante, na pia usiache kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado haujafanya hivyo.